Hi guys, mambo vipi? Karibuni sana hapa It is Harley Style. Kama mara kwa kwanza tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayotokeza baada ya kusubscribe. Pia like hii video, share na wengine waweze kuona mishono mizuri, mishono pendwa kabisa inakuwa imetoka kila siku. Tunashare hapa. Hivyo utakavyo subscribe mpenzi mtazamaji ndipo utakapopata nafasi ya kujionea kila siku mishono mpya, video mpya za kila siku za mishono mbalimbali ya kaftan, bubu, mishono ya vitenge, mishono sketch na blouse, magauni, bwanga, guberi za kisasa kabisa na kadhalika. Na hivyo mpenzi mtazamaji, siku ya leo natumai utaenjoy kuangalia video hii, na tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea vitu classic design pendwa na classic zinazokwenda na wakati. Hivyo mpenzi mtazamaji, mishono ni mingi sana na mimi vizuri, ukisearch tu hapo It is Halwa Style utaletea list ya video mbalimbali tuzo share hapo toka mwanzo za mishono mizuri ya guberi, kaftan, bubu, magauni ya vitenge, mishono ya kisasa, magauni ya plain na kadhalika. Pia katika mitandao mingine tunapatikana kama It is Halwa 4 huko ni TikTok, tunashare kila siku clips mbalimbali za mishono, design mpya na za kisasa. Vile vile Facebook tuna group letu zuri kabisa la mishono mipya vitambaa, tunashare kila siku design mipya za mishono mizuri sana na tuma utaenjoy. Karibu sana sana. Asante kwa kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, tukutane tena hapo baadaye kwenye video nyingine. Na tuma umeenjoy, comment yako ni ya muhimu sana kwa maoni au ushauri au chochote kinachohusiana na video hii. Bye.